tani go sengeng ka bugina o tani to sina luga yetu tumia yenu ke rimo ka bugina mina enda kwa gimuta kesho na kuacha naenda pome na chukua I blanketi unyoshe mtungi yetu hapo kuna mtungi ya music na kwa sio music yako inaonja vibaya vibaya ndio kilamba kwa gari usinisumbue ka bugina usinisumbue angalia huko angalia huko pia Na utavuta hivyo blanketi cheki babe. Sunalala kwangu siku si hata niguze na mago na mguu. Za hata mimi nasikia baridi niguze basi mkono. Susonge hata hivi karibu basi. Songa karibu tena. Mwifo. Cheki babe. Sasa hatuwezi kosana saa hizi na hii baridi. Sitoamke hata tuachane basi asubuhi wewe ukibeba vitu zako blanketi. Tuachane 6 a.m. si ndio? 6 a.m. Sawa. Deal. Na tunalala tukiangalia opposite sides. Tuangaliane? Tuangaliane tu. Leo tumesema tutakosana 6 a.m. 6 a.m. on the dot. Nishike mkono. Ifo. Then 6 a.m. 6 a.m. 6 a.m. asubuhi. 6 is on the dot. 6 a.m. Sawa. 6 a.m. ndio tunakosana. 6 a.m. 6 a.m. 6 a.m.